habari leo mimi na furaha kubwa sana. Furaha kupita kiasi. Alipoitwa rafiki yangu Mahdi Amani Kisombe kwa yeye ndo atakuja kusoma Qur'ani. Mimi nilipofika timu mmoja wa Kisombe nani? Akaniambia mimi Kisombe Mahdi. Nikamwambia unamjua Farijana Kisombe? Akasema huyo babu yangu. Nikamwambia wewe babu yako Farijana Kisombe? Nikamwambia babu yako mimi nimesoma naye Uingereza. Na nikashika Wachaga ambao pale maona walikuwa kusitoka au kusipoka. Kisombe Muislamu. Eko Muislamu ndio Kisombe. Na tulimfanya yeye ndo akawa mweka hazina wetu. Sasa hao kina Kisombe hao wanatoka Machame. Na mimi niliandika kitabu cha Ibrahim Kirama. Ibrahim Kirama yeye ndio aliyouleta Uislamu Machame kuu. Kwa sababu pale waliingia missionari kutoka Leipzig. Na Mangi pale alikuwa shangani, hapa shangani. Yeye aliwapa fursa kubwa sana missionari pale. Kwa hiyo Rajabu Ibrahim Kirama alipoleta Uislamu pale, vita ilikuwa kubwa. Vikubwa haisemekani. Kiasi ambacho wanasema hii kwenye kitabu nimeandika, walitumwa wauaji kwenda kumuua Ibrahim Kirama. Ibrahim Kirama maisha yake yote akiishi na wake wanne. Siku ile alikuwa na kawaida kama zamu ya mke mwingine, atakokuwa mke mwingine anazungumza mpaka kifika wakati wa kwenda kupumzika anaondoka. Anasema anatoka sasa na kwenda katika nyumba ambayo yule mke ndio zamu yake, anawakuta watu wamelala nje ya nyumba yake. Ipo kwenye kitabu, nje ya nyumba yake wana silaha. Akawa mshutu wake, wakawa mshutu nyinyi haya mkeni. Wakawachukua wale, wakawaingiza ndani, wakachukua zile silaha, wakaziweka pembeni. Basi wamekaa nao pale mpaka asubuhi. Sasa kumbe kutwa nzima ile minongono inavuma kuwa kuna jambo kubwa sana likitokea hapa mkuu. Ni kuwa wana taarifa kuwa kuna watu wametumwa kwenda kumtaja Ibrahim Kirama. Sasa kwa wakati ule kwa habari kuzitaka uende kwenye baraza ya Mangi. Mangi Shangali yuko barazani kwake pale, anafutu masala pale, raia wake. Anaona mkururu wa watu wameongozwa, wamefungwa kamba mikono nyuma, wanaletwa. Ibrahim Kirama, alipoingia Uislamu, nguo zake siku zote anapiga kilemba na kamba. Yeye na wanaye wanawasindikiza wale. Watu wameshtuka kuona Ibrahim Kirama. Kwa sababu walichokuwa nasubiri ni kuwa keshauliwa. Basi anasema, na hapo mahali mimi nimeonyeshwa, anasema hapa, watakuwa mahali, wanapita wanyama na kula majani tu. Na uchifu huu utakufa huu, kama ikiwa mbwe nyendo hali. Akasema maneno mengi, nimeandika kwenye kitabu, mengi sana, maneno mengi sana. Na kufanya kitu kidogo kwa fupi ni kuwa kuanzia siku ile watu walianza kuogopa. Ukauvume mwili kwa Rajabu Ibrahim Kirama anasafiri hapa mpaka Dar es Salaam mpaka Unguja, anaruka tu watu wanamuogopa. Na ilikuwa pale uliposimama sasa Uislamu Machame, Uislamu uliingia kwanza moshi kunukina Machame. Ilikuwa maulidi ufungo sita yakifika, watu wote watatambulizwa, Sheikh fulani, manake amemleta bin Sumait, kamleta bin Sumait katika miaka 1930 huko Mgombani, akamleta Sheikh Hassan bin Amir, na Sheikh Hassan bin Amir akawaleta walimu wanne kusomesha, na athari ile ipo mpaka leo. Ukenda pale
utakuta ile shule aliyojenga ya kusoma shule ya elimu kawaida, msikiti wake huko ambao sasa hivi unajengwa msikiti mkubwa kabisa kwa Ibrahim Kirama. Wallahi leo nimefurahika sana kuwa zile juhudi za Mzee Rajabu Kirama kwa Tosini Machame leo nasomewa Qur'ani na kitukuu chake hiki kutoka Machame. Na angalia Mwenyezi Mungu shani yake, angeweza kuleta kari yoyote kusoma hapa, kwa nini Allah niletee huyu? Hapo ndipo nilipouliza mimi. Assalamu alaykum.